Inaitwa Lilian Chipkemboi Jessica. Hospitali ya Kalokol ni hospitali ilinisaidia. So vile nilienda, nipata wakweli wanashughulikia kabisa. Nikafurahi basi nikasema, hey, Mungu asante. Juu nilikuwa nafikiria mambo mingi, sasa napata wapi pesa ya kulipa. Nitukua wasichana wengi. Tukiona tunashughulikiwa sisi wote, ukiwa na kazi, ukipata pesa yako, unaweza fanya bisinesi yako nyingine. Haitakuwa ya hospitali. Unaani iko tu free, ukijifungua nitahudumiwa bure. Na mtoto wangu huyu hata wa kwanza, nina imani atashughulikiwa mpaka hata awe na miaka 5 kuelekea hivi. Huyu akikuwa mkubwa umpeleke shule, ukitarajia utapata mwingine, utashughulikiwa tu. Sema kweli, kulingana na ile huduma nilipata, unaona kweli Kenya inasonga mbele.